Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney amewasili Washington, Marekani kuelekea mkutano uliopangwa kati yake na Rais Donald Trump hii leo. Ziara yake hiyo inakuja baada tu ya hivi karibuni kuchaguliwa katika nafasi hiyo kupitia chama chake cha Kiliberali. Mkutano wake na Rais Trump unatarajiwa kuwa tete kufuatia kauli za rais huyo wa Marekani kuwa Canada inapaswa kwa jimbo la 51 la Marekani. Akizungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya nchi hiyo, Rais Trump amesema hana uhakika na lengo la ziara ya waziri mkuu huyo wa Canada. Sina hakika na anachotaka kuniona, lakini nadhani anataka kufikia makubaliano. Kila mtu anafanya hivyo. Wote wanataka kufikia makubaliano kwa vile tuna kitu ambacho wote wanakitaka. China wanataka kufikia makubaliano vibaya. Unaona kinachotokea China? China inaangamia na sitaki hilo litokee, lakini wanapaswa kufanya makubaliano ya haki. Maafisa wa Urusi wamesema shambulio lililofanywa na Ukraine katika mji wake wa Kursk jana jioni limeharibu mitambo ya umeme. Shambulio katika mji wa Rylsk umeharibu transformer 2 na kusababisha kukatika kwa umeme. Jeshi la Ukraine limekuwa likisisitiza kuwa baadhi ya vikosi vyake vimekuwa vikifanya operesheni zake ndani ya eneo hilo licha ya madai ya Urusi ya mwezi uliopita kwamba vikosi vyote vimefurushwa. Kumekuwa na mashambulio ya ndege zisizo na rubani katika mji wa Port Sudan kwa siku 3 mfululizo. Zaidi na Florian Kaijage. Vyombo vya habari vya Sudan vimesema ndege hizo zisizo na rubani ziliulenga uwanja wa ndege wa kimataifa wa Port Sudan na kumekuwa na milipuko jirani na kituo cha kiraia. Mashambulizi hayo pia yamesababisha kuahirishwa kwa safari za ndege. Mashambulizi yaliyofanywa awali katika mji huo yamedaiwa kufanywa na wapiganaji wa RSF ambao wanashiriki vita vya wenyewe kwa wenyewe na jeshi la Sudan. Katika kipindi cha miaka 3 ya mapigano, bandari ya Sham haikuwahi kushambuliwa na imekuwa ikihudumu kama kituo cha jeshi la serikali ya Sudan na pia kituo cha kutoa misaada. Na siku ya kwanza ya uteuzi wa baraza la mahakama katika kesi inayomkabili mtayarishaji wa muziki, mwanamuziki wa nyimbo za kufoka wa Marekani Sean Diddy Combs imekamilika huku mahakama ikairisha kesi hiyo. Wajumbe waliobakia wana umri na historia tofauti, wakiwemo walimu, wanasayansi na wanaohusika na masuala ya fedha. Na wajumbe wengine wanawake wana uzoefu wa masuala ya unyanyasaji wa kijinsia au kutambua mtu aliyefanyiwa vitendo hivyo. Mwanamuziki huyo anatuhumiwa kwa biashara ya ngono na ulaghai, na iwapo atatiwa hatiani atakabiliwa na kifungo cha maisha gerezani. Hata hivyo, mwenyewe amekanusha tuhuma hizo. Hii ni BBC. Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Halima Nyanza. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia Nyota FM. Nchini Tanzania unaweza kupokea matangazo haya kupitia Radio 1 Dar es Salaam na Radio Free Africa Mwanza. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano Beni. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Na kwa kuanza kile tulichokuandalia, Urusi inasema Ukraine imeanzisha mashambulizi ya ndege zisizo na rubani usiku wa kuamkia jana zikilenga Moscow kwa usiku wa pili mfululizo. Viwanja vyote 4 vya ndege vikubwa vya mji mkuu vimefungwa kwa muda ili kuhakikisha usalama. Nalo shirika la udhibiti wa anga la Urusi Rosaviatsia limearifu kwa njia ya mtandao wa Telegram. Florian Kaijage anaarifu zaidi. Meya wa Moscow Sergei Sobyanin amesema kupitia mitandao ya kijamii kwamba takriban ndege 19 zisizo na rubani za Ukraine kutoka pande tofauti ziliharibiwa kabla ya kufika mjini. Ameongeza kuwa baadhi ya mabaki ya ndege hizo yalianguka kwenye moja ya barabara kuu za kuingia mjini, lakini hakuna majeruhi. Ukraine bado haijatoa maoni yoyote kuhusu ripoti hizo ambazo zinakuja baada ya mashambulizi mapya katika eneo la Kursk nchini Urusi siku ya Jumatatu. Hapo awali Ukraine, kwa mujibu wa maafisa wa ngazi za juu wa nchi hiyo, ni kwamba siku ya Jumapili shambulio lilikilenga kitengo cha kikosi cha ndege zisizo na rubani katika eneo la Kursk, jirani na kijiji cha Urusi cha Tutkino. Haya yanajiri baada ya Moscow kusema mwezi Aprili kuwa imelidhibiti tena eneo lote, ikiwa ni miezi 9 baada ya wanajeshi wa Ukraine kufanya uvamizi wa ghafla. Kiev inasisitiza kuwa bado ina wanajeshi wanaofanya kazi katika maeneo ya mpaka.
Pia huko katika mji wa Kursk, maafisa wa Urusi wameripoti kuwa kituo kidogo cha umeme katika mji wa Rilsk kilipoteza nguvu hapo jana Jumatatu baada ya kuharibiwa katika shambulio la Ukraine. Transformer 2 kwenye kituo kidogo cha Rilsk zilikuwa zimeharibiwa, kwa mujibu wa kaimu gavana wa eneo la Kursk Alexander Kinstein katika ujumbe wake kupitia Telegram. Mitandao mingine ya kijeshi ya Urusi pia imeripoti kwamba vikosi vya Ukraine vilijaribu kuvuka hadi kwenye vijiji na kutuma picha za magari yakivuka yakiwa na mizinga kwenye mpaka. Hata hivyo, BBC haijathibitisha madai hayo ya Ukraine kuvuka mpaka kuingia Urusi. Ni taarifa yake Florian Kaijage. Mpango wa Baraza la Usalama la Israel wa kupanua eneo la operesheni za kijeshi katika ukanda wa Gaza wakosolewa ndani ya Israel na nje ya taifa hilo. Umoja wa Ulaya unasema kuwa mpango huo unaweza kusababisha vifo zaidi na mateso kwa raia wa Gaza. Kundi linalowakilisha familia za mateka wa Israel wanaoshikiliwa na Hamas linasema serikali inachagua maeneo badala ya maisha ya wapendwa wao waliotekwa na Hamas. Hata hivyo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesisitiza kwamba operesheni kali ya kijeshi ambayo itawaondoa mamia kwa maelfu ya raia wa Palestina ni muhimu vile vile ili kushinda vita dhidi ya Hamas na kuhakikisha kuachiliwa kwa mateka. Waandamanaji walikusanyika nje ya bunge la Israel mjini Jerusalem kupaza sauti zao kupinga operesheni hiyo mpya. Leonard Mubali anaarifu zaidi. Umoja wa Ulaya unasema kuwa mpango huo unaweza kusababisha vifo zaidi na mateso kwa raia wa Gaza. Kundi linalowakilisha familia za mateka wa Israel wanaoshikiliwa na Hamas linasema serikali inachagua maeneo badala ya maisha ya wapendwa wao waliotekwa na Hamas. Hata hivyo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesisitiza kuwa operesheni kali ya kijeshi ambayo itawaondoa mamia kwa maelfu ya raia wa Palestina ni muhimu ili kuishinda vita dhidi ya Hamas na kuhakikisha kuachiliwa kwa mateka. Waandamanaji wamekusanyika nje ya bunge la Israel mjini Jerusalem kupaza sauti zao kupinga operesheni hiyo mpya. Ni wazi Netanyahu anataka kulinda kiti chake cha utawala, na kwa ajili hiyo yuko tayari kuwatoa mhanga mateka. Kwa hivyo tuko hapa kupinga hilo. Anawatoa sadaka mateka, anawatoa dhabihu vijana wa kiume na binti zetu ambao ni askari wa kawaida wanaoingia Gaza, na watakufa bure tu kwa ajili ya utawala wake. Tungependa kuona mateka wote wakirudi haraka iwezekanavyo. Hatukubaliani na vita ambayo ni faida ya dikteta na si kwa faida yetu sote. Naibu msemaji wa katibu mkuu wa Umoja Mataifa Farhan Haq amesema Antonio Guterres hataki kuona mzozo huo ukizidi kupanuka zaidi. Katibu mkuu amesikitishwa na ripoti hizi za mipango ya Israel ya kupanua operesheni za ardhini na kurefusha uwepo wake wa kijeshi huko Gaza. Hii bila shaka itasababisha raia wengi zaidi kuuawa na uharibifu zaidi wa Gaza. Kilicho muhimu sasa ni kukomesha ghasia, na hatutaki vifo zaidi vya raia na uharibifu. Gaza ni lazima ibaki kuwa sehemu muhimu ya Palestina katika siku zijazo. Katibu mkuu anaendelea kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja na iwe ya kudumu. Mateka lazima waachiliwe mara moja na bila ya masharti. Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya misaada yamesema pendekezo hilo litakuwa ni ukiukwaji wa kanuni za msingi za binadamu na kwamba hawatatoa ushirikiano katika hilo. Naye afisa wa Hamas amesema kundi hilo linakataa shinikizo na usaliti wa Israel. Ni Leonard Mubali. Mamia ya waandamanaji wa upinzani waliovalia nguo nyekundu na nyeusi wamelaani uamuzi wa rais wa Ghana kumsimamisha kazi jaji mkuu wa taifa hilo na wanashinikiza rejeshwe kazini mara moja. Wanamshutumu Rais John Mahama kwa kukiuka katiba na kwa kushindwa kufuata taratibu, huku wakisema anaingilia uhuru wa mahakama. David Mkia na maelezo zaidi. Gertrude Tokono aliondolewa kwenye wadhifa wake wiki iliyopita huku akisubiri uchunguzi kuhusu mwenendo wake, ikiwa ni mara ya kwanza kwa jaji mkuu kusimamishwa kazi katika historia ya taifa hilo la Ghana. Hatua hiyo ilichukuliwa baada ya rais kusema kwamba watu watatu walimtumia maombi yenye madai ambayo hayajafichuliwa dhidi ya jaji mkuu Tokono.
Maandamano ya Jumatatu mjini Accra yaliongozwa na chama kikuu cha upinzani cha New Patriotic Party yani NPP ambacho kilikuwa madarakani wakati jaji mkuu Kono alipoteuliwa na rais wa wakati huo Nana Akufo-Addo miaka 2 iliyopita. Mratibu wa kitaifa wa NPP Nana Bwakai-Edom ameambia BBC kwamba swala hilo linachochewa na msukumo wa kisiasa, akilitafsiri kama shambulio dhidi ya demokrasia. Vilevile walioshiriki katika maandamano hayo ni makundi madogo matatu ya upinzani. Matakwa ya upinzani yanalingana na yale yaliyotolewa na chama cha wanasheria wa Ghana wiki iliyopita. Kundi la wataalamu wa ngazi za juu za sheria limesema kumsimamisha kazi jaji mkuu ni kinyume cha katiba na ni lazima Rais Mahama abadilishe jambo hilo mara moja. Wanasheria kadhaa nchini humo wanasema kwamba rais ana uwezo wa kuchukua hatua wakati kuna ushahidi wa utovu wa nidhamu kwa afisa wa umma bila kujali wadhifa wake. Mtazamo huu pia unaungwa mkono na wafuasi wa rais. Kwa mujibu wa sheria, majaji wakuu nchini Ghana wanalindwa na sheria kusalia madarakani mpaka pale watakapostaafu, na wapinzani wanasema kwamba hatua ya Mahama ni kukiuka katiba. Ni taarifa yake David Nki ambaye anasalia hapa.